Karibuni sana wapendwa wasikilizaji katika mafundisho ya mchana ya leo ambao najua ya kwamba utakuwa fundisho ndefu sana kwa maana sehemu nyingine katika kitabu cha Ufunuo 14 tumekwisha angalia sipokuwa hatujaweza kuingia katika Ufunuo hasa katika ujumbe wa malaika wale watatu ambao naamini ya kwamba ndiye kiini cha Ufunuo 14. Hivyo basi na kitabu cha Ufunuo wote. Hebu tuweze kuomba kwanza ndio tuweze kuingia katika mafundisho. Naomba. Tunakushukuru kwa sababu ya nguvu. Jina lako limidiwe, utukuzwe milele na hata milele. Umetupa muda mwingine wa kuweza kuangalia neno lako, sisi tulio wadhaifu. Tunaomba ya kwamba usituamini sana ukatuacha sisi wenyewe. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu, malaika wakuu wa mbingu waweze wakatuhudumia. Tunene maneno ambayo yameweka kinywani mwetu. Ni kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ufunuo 12 uanza Kristo akiwa duniani. Inaonyesha sura ya Kristo akiwa duniani. Na inatufikisha katika ujio wa Kristo wa mara ya pili humu duniani katika Ufunuo 14. Hivyo basi tunaona ya kwamba kati ya Kristo kuwa hapa duniani na ujio wake wa mara ya pili kuna matukio kadhaa. Muundo huu unafanana na ule wa makanisa, muhuri saba na baragumu saba. Na katika sehemu ambayo tutakuwa tunaeleza yale yote ambayo yanafanyika katika kitabu cha Ufunuo hayo yote yataweza kuwekwa mle ndani. Sehemu hizi mbili za Ufunuo tuleta katika kundi teule ya watu ambao tumezungumzia katika sura ya saba, watu 1000 ama watu 144. Tabia za kundi hili limeweza kutajwa katika kitabu cha Ufunuo 14. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tuliweza kuona kwa sehemu ambazo zimepita katika kitabu cha Ufunuo 13 ya kwamba kuna pambano kuu na vita ambavyo vinapigwa dhidi ya wale ambao wameshika amri za Mungu. Na si amri za Mungu pekee, pia kundi hilo limeweza kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Basi yule joka akawakasirikia, akafanya vita nao. Alifanya vita nao vipi? Alitumia yule mnyama na yule nabii wa uongo. Akafanya vita nao hadi wakati ambapo yule ambaye hana yule chapa wa yule mnyama, malama ya yule mnyama hataweza kuuza na atateswa. Wapendwa wasikilizaji, tumeona ya kwamba yule joka ametumia mnyama wa kwanza na mnyama wa pili ama nabii wa uongo kuweza kutesa ama kupiga vita ama pambano dhidi ya watakatifu. Namshukuru Mungu kwa sababu baada ya mabaya yote ambayo tumeona, mateso ambayo Wakristo wanapokea kwa ajili ya imani yao, maandiko yanaanza katika kitabu cha unabii 14 ikisema ya kwamba kisha nikaona na nazama mwana kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la babake ambao limeandikwa katika vipaji vya nyuso vyao. Ni sura ambayo inanifurahisha sana ninapofundisha kitabu hiki. Kwa sababu baada ya mateso yote hapa duniani, wale watakaoshinda wameonekana wakikaa wamesimama na jemedari Yesu Kristo juu ya mlima Sayuni. Wewe na mimi tukishinda, tutaweza kukaa na Kristo katika mlima Sayuni. Na maandiko yanasema ya kwamba majina mapya tutapewa. Jina la Yesu Kristo, jina la babake na jina la mji wa babake yatabandikwa katika vipaji vya nyuso vyetu. Hivyo basi ni jambo ambalo linanifurahisha sana. Kitabu hicho kinaanza kwa kutonyesha wale ambao wamepata ushindi dhidi ya yule mnyama. Wakati Yohana alipouliza nani atakayesimama, tukaona kundi hiyo. Wakati ambapo sasa sisi wenyewe tunajiuliza katika mateso haya yote, katika haya yote ambayo mnyama na nabii wa uongo anafanya, nani atakayeweza kusimama? Kisha nikaona na tazama huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni na watu 144,000 pamoja naye.
Ukitaka kujua somo kuhusu watu hawa, rejelea sehemu ambazo zimepita, mahali ambapo tumezungumza kuhusu kundi hili teule. Kitabu ni kitabu cha Ufunuo 7. Tabia za hao wateule, watu 144,000, ni muhimu sana katika Ufunuo, hasa katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hebu tuweze kuangalia pale. Maandiko yanasema ya kwamba kisha nikaona na tazama huyo mnyama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye wenye jina lake na jina la babake ambao limeandikwa katika vipaji vya nyuso vyao. Hivyo basi inamaanisha kwamba katika hawa tunaona ya kwamba tabia ya kwanza ya kundi hili ni ya kwamba wako na jina ya baba katika vipaji vya nyuso vyao. Hawana jina ya utatu, yani Trinity. Kisha inasema ya kwamba mstari wa pili, nami nalisikia sauti kutoka binguni kama sauti ya maji mengi, kama sauti ya radi. Na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wane na wale wazee, wala hapana mtu awezaye kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Katika kitabu cha Ufunuo 4 na Ufunuo 5 tuliona jinsi ambavyo bingu iliweza kuundwa. Tuliona Mungu mwenyewe akikaa katika kiti cha enzi. Tukamwona mwanake Yesu Kristo, tukamwona wale wanawai, tukaona wale roho saba, tukaona wale wazee 24. Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba akaweza kuona ile kundi teule ya watu 144,000. Mungu anataka kutuuzisha katika hekalu lake. Anataka kutukaribisha katika hekalu lake. Sehemu ile ambayo malaika ndio wanakaa, Mungu Baba na mwana wake, hata sisi tukiwa waaminifu tutaingia mle ndani. Biblia inasema ya kwamba waliweza kuimba wimbo wakipiga baragumu ikiwa kama sauti ya radi kuu, na sauti yao ilisikika kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao, yani kwa sababu walipata ushindi. Hebu tuone mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba hawa ndio walio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikra. Hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila endako. Hao wamenunuliwa katika mwanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo. Mambo hayo tuliweza kusoma siku ya jana. Tukaona ya kwamba hawa ni bikra mbele za Mungu, yani ni wanawake, ni kanisa ambalo alijaweza kufanya kutiwa unajisi. Ni kanisa ambalo alijafanya uasherati na makanisa ambayo yameondoka katika ukweli. Ni kanisa ambalo haijafanya uasherati na wafalme wa dunia. Ni kanisa ambayo kinzani ama badala na ile kanisa katika Ufunuo 17 ambao umebebwa na ufalme, yani mnyama. Kanisa hili limebebwa na Yesu Kristo mwenyewe kama kiongozi wake. Linaongozwa na kichwa ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo basi mpendwa msikilizaji, haijatiwa unajisi. Kanisa hili alijapokea mafundisho ya uongo kutoka kwa kina nani? Mafundisho ya uongo kutoka kwa wale ambao wamepotoshwa. Hao ndio wamfuatao Kristo mahali popote andako. Ndio nilisema ya kwamba walimfuata tangu alipoingia katika sehemu patakatifu ili afanye kazi ya upatanisho mnamo mwaka wa 1844. Kanisa hiyo inaelewa zile msingi ya msingi ya imani yetu. Msingi gani? Tulisema msingi ya hali ya wafu, ya kwamba wafu hakika wamekufa. Msingi ya sabato na sheria za Mungu. Msingi ya afya na matengenezo. Msingi ambao unaitwa kufanywa haki kwa imani. Msingi ambao unaitwa kumjua Mungu, yani the personality and presence of God.
kuwepo kwa Mungu, kuelewa kuwepo kwa Mungu na Kristo na Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kumweza kumjua Mungu na uwezo wa kukua kwake. Hivyo basi tuliona ya kwamba baadhi ya msingi ambazo zilisimamishwa mnamo mwaka 1844, hawa watu walipokuwa na uisho wakaongozwa na malaika watatu wakaingia katika sehemu patakatifu, ndiyo inaongoza kundi hili. Tena maandiko yanasema ya kwamba hawa watu hawamfuati tu mahali popote andapo, maandiko yanasema ya kwamba hawa wamenunuliwa katika damu. Ni malumbuko, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo. Kwa Mungu na kwa mwanakondoo. Maana walikuwa wanamwabudu Mungu na mwanakondoo. Hao ndio watakuwa malimbuko kwa Mungu na mwanakondoo. Unajua malimbuko kwa Mungu na mwanakondoo inamaanisha nini? Unapoenda pale kuvuna, unaenda kuvuna shamba yako. Hivyo basi, Kristo na Mungu peke yao ndio wanakuja kuvuna wakitumia malaika yao. Hivyo basi hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kuvuna. Kwa maana Biblia inafundisha, Zakaria 6 mstari wa 13 inafundisha kwamba walikuwa wawili. Na ndio maana they are the first fruit of the Father and the Son. Kwa maana Mungu na mwanawe ndio waliweza kukaa chini katika baraza yao wakaweza kutengeneza mpango ya wokovu. Hakuna mtu wa tatu aliyekaribishwa pale. Ukitaka kusimama katika mlima Sayuni lazima ukatae mafundisho mapotovu. Aya tuingie pale, maandiko yanasema na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. No guile in their mouth. Hawakuzungumza uongo. Hawakuzungumza tu kwa sababu ya kuzungumza. Wakristo lazima wajue ya kwamba hawapaswi kuzungumza tu. Maneno yao yanafaa kuwa maneno ambayo yanafariji. Maneno ambayo yakipokelewa na mioyo ya watu inawabadilisha. Mkristo hapaswi kuongea tu. Watakaosimama na Kristo mlimani Zayuni lazima wajiulize kabla waongee kama jambo ambalo wanataka kunena litaleta watu karibu na Kristo ama itawaleta karibu na Kristo. Walikuwa wamejua ya kwamba hawapaswi kunena uongo ama uongo haipaswi kutoka kinywani mwao. Maana walikuwa hawana mawaa. Kundi hili kwa nini imewekwa kabla ya sura ya 6 hadi 12? Nitakuelezea. Ni kwa sababu ya kwamba hawa ndio watahubiri ujumbe wa malaika watatu. Hama wanahubiri ujumbe wa malaika watatu. Na tena niseme hivi, ujumbe wa malaika watatu pia inavuna hawa watu. Sasa waliovunwa wanazidi kuhubiri neno hilo. Na wanapohubiri ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu inazidi kuvuna watu wengine. Basi nambari ile inazidi kujengwa na kutengenezwa hadi wakati itakapofika ambao Mungu anasema ya kwamba sasa basi wakati umefika wa mlango wa neema wa kufunguliwa, sasa umefungwa. Hivyo basi tena tunaona ya kwamba katikati ya njozi ya joka na mnyama, Yohana huona mwanakondoo akiwa mlima Sayuni. Amesimama Sayuni uitwayo pia mlima Hamoni. Ukiangalia katika kitabu cha Deuteronomy ama kitabu cha kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 48 utaona ya kwamba ule mlima Sayuni pia unaitwa mlima Amoni. Unaweza angalia pia katika kitabu cha Isaya. Angalia pia Isaya 52 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba vichwani, wacha tusome pale kwanza. 52 mstari wa kwanza. Yanasema hivi. Nisikilizeni maandiko yanasema. Ninyi 52 sana. Amka amka, jivike nguvu zako Sayuni, jivike mavazi yako mazuri Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Hakuna atakayesimama juu ya mlima Sayuni asiyetahiriwa katika moyo wake. Asiyefanyiwa utakatifu kwa ondoleo la dhambi kupitia kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo.
Hakuna atakaye kaa pale ambaye hajatakaswa na damu ya Yesu Kristo. Hivyo basi, Biblia inatuambia ya kwamba lazima tuondolee dhambi tusimame na Yesu Kristo. Ndiyo maana katika njozi, katikati ya njozi ya joka na mnyama, Yohana huona mwanakondoo akiwa amesimama Sayuni, iitwayo pia mlima Hamoni. Vichwani katika vipaji kumeandikwa jina ya Baba ya Kristo, Mungu. Pia waliimba wimbo yenye, unajua watu wengi ufikiria ya kwamba hiyo jina Baba ya Kristo ama neno Baba la Kristo ni neno la kuiga ama kufanya mchezo. Sio vile, ni neno la ukweli. Kristo si mwana wa Mungu wa kuiga. He's not a metaphorical son of God. Kristo ni mwana wa Mungu wa ukweli. Baba ni Baba wa Kristo wa ukweli. Hivyo basi mpango wa wokovu pia ni mpango ya wokovu ya ukweli. Lakini kama Kristo aliiga, basi mpango ya wokovu pia ni kuiga. Ukristo pia ni kuiga. Waliimba wimbo yenye hakuna aliyeweza kuimba. Wimbo wa Musa na wa Mwanakondoo. Hao waliimba wimbo mpya. Maandiko yanasema, wimbo wa Musa na wa Mwanakondoo. Hivyo basi wimbo ambao walikuwa wameimba ni wimbo wa Musa na wa Mwanakondoo. Na tuliona mambo hayo jana. Na tutaona pia katika Ufunuo 15 mstari wa 2 hadi 5. Hakuna wengine ila ni wale 144,000 peke yao ndio waliweza kuimba wimbo huo, maana wimbo huo unahusu mambo yaliyowapata ambao wengine hawakuweza kuyapita. Tulisema ya kwamba baadhi ya mambo ambayo iliwapata ya kwamba walipitia katika sehemu ama wakati wa majaribu ambayo haijai kuwa tangu mwanzo. Walikuwa bikra, yani hawajatiwa unajisi na wanawake, yani makanisa. Walikuwa na imani safi. Naweza sema hivyo. Mafundisho kama wafu, hawajakufa kika, ibada ya Jumapili, utatu wa Trinity na baadhi ya unajisi ambao unaingia katika makanisa, hawakuingia pale. Tazama kile fundisho ambao kiko katika mtandao wetu ambao inaita ya kwamba Matthew 25 re-examined. Wanamfuata mwana kondoo popote aendapo. Pia wanaitwa malimbuko ama fast fruit kwa Mungu na mwana kondoo. Watu 144,000 walikombolewa kutoka katika watu. Hivyo basi ni watu ambao walikuwa naishi humu duniani. Hao waliimba wimbo mpya, wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Hakuna wengine ila wale ambao waliweza kuimba ile wimbo. Na huo wimbo tumesema ya kwamba inawahusu matukio ambao waliweza kuyapitia. Malaika anafananishwa na nguvu na uweza wa ujumbe utakao acha niingie katika kitabu cha Ufunuo. Samahani. Kitabu cha Ufunuo 14 pale. Basi Yohana alipokwisha kuona na kutaja sifa na tabia za hao watu 1,000 ama 144,000, maandiko yanasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya bingu. Kwa nini akaona malaika mwingine? Kwani malaika mwingine kwa nini? Inamaanisha kumekuweko malaika mwingine kabla ya huyu malaika. Lakini huyo hakuwa na ujumbe wa malaika wa kwanza. Huyu ni malaika ambaye alitazama katika kitabu cha Ufunuo 8 ambaye alikuwa mbele ya madhabahu. Hivyo basi Biblia inasema kwamba kisha sasa nikaona malaika mwingine. Kwa maana kuna malaika, baadhi ya malaika ambao alikwisha ashaona. Lakini sasa katika sehemu hii, hawa ni malaika ambao sasa wametoka katika, anawaona wakirukaruka wakiwa na ujumbe ambao ni ujumbe wa ujumla. The three angels messages. Ujumbe ambao unatayarisha dunia kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo wa mara ya pili. Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya bingu. Alikuwa anaruka katikati ya bingu. Huyo malaika anaruka katikati ya bingu. Mwenye injili ya milele, hawahubiri au wakao juu ya inchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu,
Mcheni Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni aliyezifanya bingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Malaika hapo anafananishwa na nguvu na uweza wa ujumbe utakaotangazwa na kukamilishwa. Maandiko yanatumia lugha ya kuruka. Hivyo basi, kule kuruka kwa malaika katikati ya bingu na sauti kuu kunatangaza nini? Kunatangazia watu wa kila taifa, kila kabila, na lugha, na jamaa. Hauonyesha basi wepesi au haraka wa kuendesha kazi ya Mungu na watu wausikiao. Hivyo basi kuruka kwake unaonyesha wepesi ambavyo neno la Mungu litaweza kuenea katika kila kabila, kila lugha, kila taifa na kila jamaa. Yule malaika hatembei. Yule malaika anaruka mawinguni. Anaruka angani. Hivyo basi lazima tujue ya kwamba kuhubiriwa kwa ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe ambao utaenea kwa upesi sana. By the way, nimepata ya kwamba malaika wa kwanza ni ujumbe muhimu sana, kwa sababu malaika wa pili ni ujumbe ambao unatangaza ya kwamba ni wakati wa kutengana na wale ambao wamekatalia mafundisho ya Babeli. Malaika wa tatu unatutangazia tu ya kwamba sasa ni wakati wa kupata sasa ni wakati wa kupata malipo ya uchaguzi wetu. Lakini malaika wa kwanza ni umebeba ujumbe ambao tukisikia tunaondoka Babeli na tunapata muhuri wa Mungu. Naona hii. Hivyo basi nataka tuone ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo ujumbe huu unatangazwa hukumu huanza. Aya. Kule kuruka kwa malaika tumeona ya kwamba kati ya bingu na sauti kuu kunatangaza wepesi wa kuendesha kazi ya Mungu na wale ambao wanaifanya, na wale ambao wanaisikiza. Wakati watu hao watakapotoka na kuanza kazi, watangaza hukumu itakayoanza. Hivyo basi ujumbe huo unapohubiriwa ni ujumbe ambao unashikanishwa na hukumu. Hukumu vipi? Angalia kitabu, ni kitabu cha Danieli 8 mstari wa 14. Ujumbe wa malaika ya kwanza inaangazia hukumu, jambo la kwanza. Danieli 8:14 inasema hivi. Wacha tuanze Danieli 7. Danieli 7 ndio tuanze mstari wa 9. Danieli 7 mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi mstari wa 9. Nitasoma. Inasema hivi. Nikatazama na hata viti vya enzi vikawekwa na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluthi, na nywele za kichwa zake chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kuliwekwa miali, kulikuwa na miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimamia mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyosema ile pembe. Ninatazama hata mnyama yule akauawa. Hivyo basi tunajua ya kwamba ni wakati ambao aliweza kutazama. Kisha Biblia inasema ya kwamba na hukumu ukaanza. Nataka uangalie mstari ni wa 13. Biblia inasema hivi, nikaona katika njozi za usiku na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu. Mawingu inamaanisha malaika ya bingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, yani Mungu mwenyewe. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme. Jinsi ambavyo tuliona ya kwamba hata Kristo mwenyewe alipewa mamlaka na ufalme na utukufu. Naye pia yule mnyama alipewa mamlaka na utukufu na nguvu, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambao utaipata kamwe, na ufalme haitapita kamwe,
haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Basi mimi Danieli, roho yangu ikahuzunika, mwili wangu, na hayo maono ya kichwa changu. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Baada ya kukaa, maandiko yanasema ya kwamba hukumu ikaanzishwa. Hukumu ilianzishwa mbinguni. Angalia 8:14 kitabu cha Danieli 8:14 inasema vipi? Inasema hivi. Angalia. Inasema hivi. 8:14. Samahani. Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2000 ndipo patakatifu patatakaswa. Hivyo basi ujumbe huu unatangaza kuanza kwa hukumu wa upelelezi pale mbinguni. Na ujumbe huu wa malaika ya kwanza unatangaza na kwamba yule ambaye amekaa, ambaye anapaswa kuabudiwa ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wacha tuone sasa. Mwito kumwabudu muumbaji, wajibu wa kumwabudu Mungu unahusika kwa kuwa yeye ni muumbaji. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 95 mstari wa 6 inasema ya kwamba nyooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hivyo basi Mungu ambaye anaabudiwa katika ujumbe wa malaika wa kwanza, lazima tumjue ya kwamba huo Mungu ni nani. Unaweza kutazama mambo hayo katika mtandao wetu. Wakati hukumu ya upelelezi inapoendelea binguni, wakati dhambi za watu wanaotubu zinapoondolewa kutoka katika patakatifu, lazima kazi ya kutengana na dhambi ifanyike kwa watu wa Mungu hapa duniani. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba tufanye nini? Wacha nisome tena mstari ni wa 6. Inasema mstari wa 7. Anasema kwa sauti ya juu, mcheni Mungu na kumtukuza. Tutamtukuzaje Mungu? Biblia inasema ya kwamba sisi ya kwamba tumekosa utukufu kwa sababu tumefanya nini? Tumetenda dhambi. Kukitenda dhambi tunakosa utukufu. Hivyo basi kurejesha utukufu lazima tupate ushindi dhidi ya dhambi. Ndiyo maana unaona ya kwamba wakati hukumu unaendelea binguni, kuna kazi ya lazima ya kutengana na dhambi hapa duniani kwa watu wa Mungu wanaoishi hapa duniani. Ndio maana Kristo alisema ya kwamba mimi naenda mbinguni kuwatayarishia mahali. Vipi? Kwa kutupatanisha na Kristo, kutupatanisha na Mungu, nasi hapa chini kuweza kushirikiana na Kristo. Tunashirikiana na yeye tukifanya juhudi zetu zote tuweze kupata ushindi dhidi ya dhambi. Kazi hii itakapomalizika, ambao ni kazi ya hukumu ya upelelezi, wafuasi wa Kristo watakuwa wamekuwa tayari kumlaki Bwana. Hivyo basi kutakaswa si kazi ambayo itafanywa siku Kristo atakapokuja. Ni kazi ambayo lazima ianze sasa hivi katika maisha yetu, ili wakati Kristo atakapokuja hatupate kama tumepata ushindi dhidi ya dhambi katika mawazo, katika kinywa zetu na katika matendo yetu ya kila siku. Lazima tutakaswe, nia zetu zitakazwe, fikra na mawazo zitakazwe, maneno yetu na matendo ya kazi yetu yawe ya kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndipo kanisa ambalo Bwana wetu atalipokea litakuwa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, jinsi ilivyoandikwa kwa Efeso 5:27. Tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo.
Ujumbe huu ambao tunasoma ni sehemu ya injili. Biblia imeita the gospel, everlasting gospel, injili ya milele. Everlasting gospel, injili ya milele, inamaanisha nini? Ujumbe huu ni sehemu ya injili itakayohubiriwa wakati wa mwisho tu, ambapo saa ya hukumu imekuja kwa hakika. Sehemu hiyo ya ujumbe uhusuo wakati wa mwisho, ambao tuliweza kuonyeshwa tuliposoma siku ya jana katika Danieli 12. Hebu tusome Danieli 12 mstari wa 4. Danieli 12 mstari wa 4. Danieli aliambiwa afunge mpaka wakati wa mwisho. Afunge nini? Kitabu chake. Hiyo kitabu tulisoma katika kitabu cha Ufunuo 10 ya kwamba kitabu kile kidogo kitafunguliwa, kitasomwa, kitaeleweka. Hivyo basi tukaona wakati wa uamsho, the Great Advent Movement in America, revival, ya kwamba kulikuwa na wakati wa uamsho ambao watu walianza kusoma kitabu cha Danieli na kuelewa hasa sehemu ambazo zilikuwa zinakaa kana kwamba zimefungwa. Ujumbe huu wa hukumu ambao utahubiriwa wakati wa mwisho haukutimilika wakati mwingine mpaka wakati huo kama unabii ulivyotabiri. Ujumbe huo malaika wa kwanza huenda ulimwenguni kutangaza ya kwamba ni wakati wa kumcha Mungu. Sasa tuangalie ujumbe wa malaika watatu inapatikana katika kitabu cha Danieli. Kutoka Danieli 1 hadi Danieli 6 tunaona mcha Mungu. Danieli 3 pia tunaona ya kwamba wameitwa kumcha Mungu wa ukweli. Wale wanataka ya kwamba waweze kumwabudu miungu ya Babeli, lakini wale vijana wane wakasimama na kumwabudu Mungu aliye wa ukweli. Ujumbe wa malaika wa kwanza na kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu. Tunaona pia katika Danieli 1, Danieli pamoja na wenzake watatu walimtukuza Mungu kwa kukataa kukula chakula kilichotiwa unajisi. Malaika wa pili upaza sauti ya kwamba Babeli umeanguka. Tena tunaona ya kwamba katika Danieli 5 kuna sauti ya kuanguka kwa Danieli wakati wa Belshaza, mfalme wa Babeli. Na malaika watatu hutoa maonyo yani watu watoke Babeli, na wasipotoka watakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya nani? Ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Hiyo ndiyo tunapata ya kwamba hata katika Danieli 6 tunapata onyo hiyo. Baada ya Danieli kuweza kutoka katika chumba ama shimo ya simba. Jambo hili unaweza pata katika mtandao ama ubiri hayo unaweza pata katika mtandao wa www.revelationwithdaniel.com. Utazipata ambayo inaitwa The Three Angels Message in Daniel. Hebu tuangalie kwa ufupi tena ujumbe wa malaika wa pili. Maandiko yanasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya bingu mwenye injili msari wa 8. Kisha nikaona malaika wa pili akafuata akisema umeanguka Babeli mji ulio mkubwa, maana ndio ulinywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wako. Hivyo basi ujumbe wa malaika wa pili unapotangazwa tunaona ya kwamba malaika ya kwanza alikwisha tangaza. Hatuwezi hubiri ujumbe wa malaika wa pili kama tujahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza usipopokelewa basi lazima ujumbe wa pili uhubiriwe. Haya. Tuaona ya kwamba ujumbe wa malaika wa pili katika Ufunuo 14, malaika wa kwanza alifuatwa na malaika wa pili akitangaza anguko la Babeli. Ule mji mkuu kwa sababu ameweza kunywesha mataifa yote na mvinyo wa ghadhabu yake, yani uasherati.
Uasherati unamaanisha nini? Tuliona ya kwamba kuna wanawake wawili. Mwanamke mmoja alikuwa mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye ni bikra safi. Mwanamke mwingine ni mwanamke mkaaba ambaye anafanya usherati. Inamaanisha amewaacha wasio mume wake aweze kumuoa. Jina Babeli hutokana na jina ya zamani ya Babeli. Babylon, Babel. Maana yake ni mchafuko. Katika Biblia, jina hili linamaanisha machafuko ya kidini. Kutokana na aina mbalimbali za mafundisho. Wako na aina mbalimbali za mafundisho. Hivyo basi ni machafuko. Tazama. Kwa mfano, wengine wanabatiza kwa kuzamisha ndani ya maji. Wengine wanabatiza kwa kuruka juu ya moto. Wengine wanabatiza siji kwa kunyunyuziwa maji. Wengine wanabatiza kwa kupakwa maji katika vipaji vya nyuso vyao. Basi unaona ni mchafuko. Unaona imani yao ni imani ambayo imechanganyishwa. Ni imani ambayo si imani thabiti. Aya. Katika Biblia, jina hili humaanisha machafuko ya kidini kutokana na aina mbalimbali ya mafundisho. Katika Ufunuo 17, jina hili Babeli usimamia badala ya mwanamke ambaye kimaandiko mtakatifu ni kanisa. Bikra safi ufananishwa na kanisa iliyo takatifu. Mwanamke mchafu ufananishwa na kanisa potofu lililoasi katika Biblia. Uhusiano baina ya Kristo na kanisa ufananishwa na ndoa. Bwana wasema, nami nitakuposa uwe wangu wa milele. Naam, nitakuposa kwa haki. Maana mimi ni mume wenu. Na Paulo usema, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikra safi. Hosea 29:19. Na Yeremia 3:14. Hebu tuone. Uasherati wa kiroho kutakuwa ama uasherati wa kiroho ama kutokuwa mwaminifu kwa Kristo. Kanisa hukaribisha mambo machafu ya ulimwengu. Mambo machafu yaingilie ambavyo ufananishwa na uasherati unaovuruga ndoa za watu wengi au ndoa safi. Tunaona dhambi ya Israeli ya kujitenga na Bwana ufananishwa na jambo hili ya uasherati. Angalia kitabu cha Ezekieli 16. Ezekieli 16. 32. Inasema hivi, 32 inasema hivi. Mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe. Anakaribisha wageni badala ya mumewe. Huyo ni mzinifu. Huyo ni msherati. Hata anaweza tazama jambo hilo katika Yeremia 3:20. Mtume Yakobo asema hivi, enye wazinzi, amjui ya kwamba kuwa marafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Yakobo 4:4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi anayetaka kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Malaika watatu. Hebu tuone pale. Malaika watatu. Biblia inasema hivi, mstari ni mstari wa 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo na kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kwa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Hawa msujuduo huo mnyama na sanamu yake, kila aipokeaye chapa ya jina yake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Malaika watatu wana onyo la kutisha, jinsi ambavyo tuliona katika Ufunuo 13. Rejelea pale, usikize kanda hii. Onyo la kutisha mno la adhabu linaloweza kupatikana mahali popote katika Biblia limo katika kitabu cha Ufunuo 14:9 hadi 10. Mahali ambapo maandiko yametuambia kuhusu matokeo au majibu au malipo ya wale ambao wamepokea alama ya mnyama. Wale ambao wamepokea alama ya mnyama, ambao wamemsujudu huyo mnyama na kupokea chapa chake, Biblia inasema ya kwamba wataweza kunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Rejelea masomo hilo katika kitabu cha Ufunuo 13. Hivyo basi tunaona ya kwamba kuna jambo ambalo litafanyika kwa wale ambao wamefanya ibada kwa mnyama. Baada ya kueleza ajali hii ambayo itawapata hawa watu, itakaowapata wanao waabudu hao wa uongo katika Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi 11, Yohana analo hili la kusema katika fungu linalofuata. Baada yao kupokea malipo yao kwa sababu wameasi sheria za Mungu, wakapokea alama ya mnyama ambao tulipata ya kwamba hasa ni ibada ya Jumapili. Alama ya mnyama ni ibada ya Jumapili. Na sasa hivi tunasema hivi, hakuna mtu ambaye amepata alama ile ya mnyama. Kwa nini? Tunasema hivyo kwa sababu tunajua ya kwamba Marekani haijalazimisha siku ya ibada kuwa Jumapili. Lakini siku ambayo itafika kikomo yake ya kunena kama joka, ambayo bunge lake litaweza kupitisha siku ya lazima ya ibada, na itaweza kuweka siku ya kazi, siku ya ibada lali ya Mungu, siku ya kazi, basi watakaozidi kufanya kulingana na mapenzi ya Marekani na mapenzi ya serikali na mapenzi ya dunia na dini, watakuwa wanampinga Mungu na watapokea alama ya mnyama. Watakaomkataa na kusimamia ukweli hata kifo, wataweza kumpokea bado muhuri wa Kristo. Ndipo maana wanapopokea malipo yao, Kristo anasema hapa ndipo penye subra ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Katika wakati wa ujumbe wa malaika watatu unaoanza mwaka wa 1844, ujumbe ambao uliingiza watu wa Mungu katika patakatifu, basi tunaona wanaoshika amri za Mungu na wale ambao wamefanywa haki kwa imani katika Kristo. Ujumbe wa amri na imani ama neema zinaendana pamoja. Mtu hawezi sema ya kwamba sisi tunakombolewa tu kwa imani tu, ya kwamba matendo haijalishi. Pendwa msikilizaji, matendo na imani katika Kristo yanaendeshana. Hapa tunaona tofauti ya kushangaza kati ya wale wanaomfuata yule mnyama na wale wanaomfuata mwanakondoo. Mwishoni, wale walio na alama hiyo watateswa kwa ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji, kama ilivyoelezwa katika Ufunuo 14. Ghadhabu ya Mungu imefananishwa zaidi katika Ufunuo 15. Hebu tuweze kuona Ufunuo 15 mstari ni wa kwanza. Mahali maandiko inasema ya kwamba, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu. Biblia inasema ya kwamba malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho. Mapigo zile saba za mwisho
ndiye ghadhabu ya Mungu kwa wale ambao wameasi sheria zake. Maana katika siku hiyo ghadhabu ya Mungu imetimia. Hivyo basi wale ambao wamekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, Mungu anasema ya kwamba watakatalia Babeli kisha watapokea alama ya mnyama. Lakini ukipokea ujumbe wa malaika wa kwanza upate ushindi dhidi ya dhambi ambayo ndio ujumbe wa injili ya milele, umtukuze Mungu aliyeumba mbingu na nchi ambaye Baba akiumba kutumia mwana, basi Biblia inasema ya kwamba utaweza kutengana na Babeli kisha utashika amri zake na muwe na imani yake, kisha utaweza kupata pigo za mwisho, utapata muhuri wa Mungu na Mungu mwenyewe atakulinda. Hapo ndipo maandiko yanasema ya kwamba ghadhabu ya Mungu itatimia. Na tutaangalia 15 na 16 Mungu akitupa muda. Hebu tusome pale. Hao ni malaika watatu wa kwanza. Wanaleta ujumbe kwa ulimwengu. Malaika tunajua ya kwamba ni messengers, yani angelos. Messengers. Yani watu ambao wanatumwa ili waweze kufanya huduma. Ni watumishi wa Mungu. Sasa hivyo tuwajua ya kwamba malaika wenyewe hawataruka mbinguni. Inamaanisha kwamba hawa malaika watatumia binadamu kwa ajili ya kufanya kazi ya mwisho hapa duniani. Ndio tunaona ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ulihubiriwa na binadamu. Tuliona tulipokuwa tukizungumza kuhusu kitabu cha Ufunuo 10. Akina Mila, akina Josalich, hao ndio waliweza kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza. Ni binadamu ndiye amefananishwa na malaika, messenger, minister, ambaye anaenda akihubiri ya kwamba ni wakati wa kufanya, wakati wa hukumu ambao umefika. Malaika hao wa kwanza wametoa ujumbe. Angalia mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana kutoka sasa, kutoka wakati hukumu ulipoanza. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa kwa kuwa matendo yao yafuatana na. Unajua kwa nini neno Roho limetumika pale? Kwa sababu tulipata ya kwamba Mungu uzusha Roho wake kupitia kwa malaika, na malaika alikuwa akionyesha huyu Yohana unabii, Ufunuo. Sasa tunaona jinsi ambavyo amemfikishia ule ujumbe. Kristo naye yako mbinguni, Baba naye yako mbinguni, malaika wanakwea na kushuka. Sasa tazama, Biblia inasema ya kwamba heri watakao kufa, heri watakao kufa katika Bwana. Inamaanisha kwamba mtu akikufa anaweza kufa katika Bwana ama asikufe katika Bwana. Lakini wanaokufa katika Bwana tusiwe na huzuni. Yaani maandiko yanasema ya kwamba tusilie kama wale ambao hawana tumaini. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa sababu watapata kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Angalia kitabu, ni kitabu cha Zaburi. Zaburi 116. 116. Jinsi Mungu anavyonena, mstari wa 15. Inasema hivi: inathamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Inathamani machoni pa Bwana mauti ya kina nani? Wacha Mungu wake. Wanaomcha Mungu kifo yao ni dhamani mbele ya Mungu. Wanaomwabudu Mungu wa malaika wa kwanza anaporuka angani,
ama hewani. Hao wanapokufa wakati ambapo mkumu wa upelelezi unaingia, ni kwa sababu wametiwa muhuri, kazi yao itawafuata. Tusiwe na huzuni ama tusilie kama watu ambao hawana tumaini. Unajua, nimesoma kitabu kimoja ambao nakipenda sana, ambao kinaitwa Bible Commentary, pale ambapo wanasema ya kwamba Kristo alipoenda katika nyumbani kwa kina Lazaro, aliweza ya kwamba Biblia inasema ya kwamba aliweza kutoa machozi. Nikajiuliza, Kristo kwa nini alitoa machozi? Baada ya kusoma mambo hayo yote, nikapata ya kwamba Kristo hakuwa analilia Lazaro. Kristo aliona zaidi milioni na milioni ya watu ambao walikuwa wamelala mle chini, ambao maisha yao haikuwa tayari kupokea Yesu Kristo. Alitazama watu wengi, kaburi baada ya kaburi, ili beba watu ambao mili yao i tayari ikitarishwa kwa ajili ya moto wa jehanamu. Pendwa msikilizaji, sisi ambao bado tu hai, tujiulize kama sisi wenyewe tukilala siku ya leo, kama kifo chetu kitakuwa thamani mbele ya Mungu. Maandiko yanasema katika mstari wa 14, kisha nikaona tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu ya kichwa chake, na katika mkono wake muundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliye ambaye ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekoma. Malaika ambao tunaona akifuata yule malaika watatu ni malaika wa kuvuna. Kuna mavuno wakati wa kuhubiriwa kwa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe huu unapohubiriwa, kuna mavuno. Na katika mavuno, kuna yale mavuno ambayo yanapelekwa ghalani, na kuna yale ambayo yanakusanywa kisha yanafungwa na yanatiwa motoni. Swali ni je, tunapovunwa sisi, kama unaonisikiza mtazamaji na msikilizaji, swali ni je, wewe utavunwa kupelekwa katika ghala ya mavuno mazuri, ama utafungwa na kuchomwa? Hiyo ndio swali. Kisha Biblia inasema ya kwamba baada ya mahubiri ya malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu, tunaona Kristo akija kutoka mawinguni. Anakija mawinguni na malaika wakuu. Waje tusome tukiendelea kumaliza. Mstari wa 17. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu liloko mbinguni. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna hekalu mbinguni. Kuna watu ambao wamefundisha kwamba kuna hekalu mbinguni. Lakini kisha malaika katoka katika lile hekalu liloko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mazabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchini, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi, kama mwendo wa maili 200. Malaika hawa sita wana sehemu yao katika mpango ya wokovu. Malaika wale watatu wa kwanza, ujumbe wao ni ujumbe ambao ni ujumbe muhimu sana, ambao lazima uhubiriwe wakati huu. Malaika watatu ambao watafuata ujumbe huu ambao unahubiriwa sasa hivi ni malaika ambao wanakuja kuvuna.
na wengine wanavunwa wawe tayari kwa gala ya Mungu. Wengine wanavunwa ili waweze kutiwa wapi? Watiwe katika moto wa jehanamu. Wapendwa wasikilizaji, wakati huu ambao tunajua ya kwamba mavuno inaendelea, ujumbe wa kwanza ulipoanza kuhubiriwa, watu wanavunwa. Ujumbe wa tatu unapohubiriwa, watu wanavunwa. Ujumbe wa pili unapohubiriwa, watu wanavunwa. Wacha nitangaze hivi, hawezi hubiri ujumbe wa tatu pasipo kuhubiri wa kwanza na wa pili. Maana hakuna ujumbe wa malaika wa tatu usipokuwa na ujumbe wa malaika wa kwanza au wa pili. Hawezi kuhubiri ujumbe wa malaika wa pili kama umekataa ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza ndiye msingi. Ujumbe wa malaika wa pili ni sehemu nyingine iliyo juu. Basi tunapanda polepole. Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Alafu tunasimama juu ya msingi ambaye haitikisiki, haitingiziki. Ni msingi wa imani ya wale ambao waliweza kuokolewa. Ni wale ambao wamepokea ukweli wa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu. Pendwa msikilizaji, nakwambia ya kwamba onyo ambao liko katika kitabu cha Ufunuo 14 ni onyo dhidi ya ibada ya mnyama. Lakini kinachonipendeza ni ya kwamba katika fungu hilo pia tumeona malipo ya wale ambao wataweza kushinda dhambi. Watasimama na Kristo mlimani Sayuni. Mbarikiwe hadi tutakapokutana katika kitabu cha Ufunuo 15. Asante. Tuombe. Tunakushukuru kwa sababu umetuonyesha historia ya hii dunia jinsi itakavyoisha. Malaika wako wanafanya kazi usiku na mchana. Sisi wenyewe tumeweza kukugeuzia uso wetu, tukakupa kisogo. Umetulilia ukituita ya kwamba ni wakati wa kumcha Mungu, ni wakati wa kumtukuza, maana saa ya hukumu imefika. Umetuambia ya kwamba vitabu vimefunguliwa, kisha ukasema ya kwamba ni wakati ambapo Kristo amekaa ili waweze kudurusu matendo yetu. Ututayarishe. Siku ya leo tuungame dhambi zetu, tuwe tayari kwa ajili ya uji wako ya mara ya pili. Ni katika jina takatifu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni sana wapendwa.